Tuli ku lifestyle nze wa Emmanuel mujeba leje mukola nsubira muri bulungi obulamu bugamba ki muri mutya mahadi mtu byoliyote ndi bulungi nyo okay wiki tangide bulungi sawa nejja mungu akitambize bwacho okay eri nze nawe na watukobelera ma sakuja kwa batagala Uganda boss mbaitili basi baina kwa boss ndi achifinye la wiki aga mtambulie mtu anyway nze salina si wanatoa wakasofu na chauli ya ngoma sababu akitebadia kwa kazi ene mbira mtuli emere kastebao no nywa newe baka ndabina atusanga amina kubanga batalia bibanzi yewe alitugabilira tukumulira kale katandika ku Geosteady msaja alabika kuba hambo naye alabikira mitawana emizibu okitegeera iyi alabikira mugo mutawana go mchala oku uliku yazala nefuluma nga sibitufu navao juzi nalabikira mtoka yo kupera mkabenje yatomera omwana ku salama ngo ya Hassan Farida Kwa wangu urugwa, ndi ate mchala ya prima. Kwa kutu dekabaga ya nukumare chisera, ndi yalumi ya makage. Okusinza kubaka, prima ya tete kumukutu. Prima ya gamba, ndi Geosteady ya mugamba, amu peace of mind. Nisonyua mkuompu mulemu, siya chitegeza. Kwa prima te wali mzifu. Na hava makage papedamu, na pangisa pati mejechi. Kati walu wabaru siyuru talo. Geosteady na aluma mchia mahagani na aliga yigena na menya menye vya batemu Ebisoka lwaki baselebu wa feba tukakwe yembeda ya okagamba abantu abantu wa blitjo abantu wa wikola niyo mtu watu kukunyiga na aluma mahagani muna walo uzaji anti ukubila selebu jase vila taitu na yo buongo usikara wabunu umusaji umulimi alie masaka na yata kuchukamu mbofa no no ema tuchukamu ya shitu okulibakubi obila public figure uchukamu Emura kwa dulu saba mukati no musajja yali akulya IMF. Situation. Ila ina sente zone na nimecha mujisa kwa mulimo. Neda. Oyo tweselai taona mukwata kabila na akanyega. Niweza musajja akwetu muli chura sente munsi yonna. Asale mu afuna mutala gwa yaga anta sobo. Kati chigamu rusi wera bombo bwa muntu. Asote kamusa ina afuna ba biose bani. Bona baba yaga. Okay. Niyo mulaya liwe jina munyika kabina. Na afirwa mu mulamba na asono swala. So okubira selebo Vila taitu na vichi. Mbako ya mitu vinje muziki za nafisa suwa sete vigano furuma. Mwoto mlala ina. Kaya choka yu cha piece of mind. Kaya za kujia uto wa blue. Onasoba nga nechi umachi ya funa. Kumuchara we. Na hii one more time. Kalibanga liya mara nga afinza li piece of mind. Na kila ifa inge vya mugambi mwa. Kukuda mpati tunga ino usungu. Na janyi kwa mkasi. Ochite gira. So, afumbo nanzi. Iwa pukuna kajuzi kibambala. Seeing is believing. Wakala kufumba uwe nga buta ambula, kikindi ya kwe yonkola. Ni hika seja mwe vigambu, nga tulabi. Mtu minji vigine ukubila au vitu ukeo. Okay. Mwachi tega. So, yeshinzi jia mbude nchika juwe sitida inyabi ya uli ya kumchala we. Kwa sisi wati mnyua njaga nyotu wa kwe yolevo. Miyavude vimbanga na kulejo. Walu usungwe wavu. Walu usungwe wavu. Umaze banga. Kwa kwa hili nkula ya seeing is believing. Ya kena kuhia ling is believing. Aika nashi ya gambi, isha mugambi wa kumishara we. Na mga nete gulamu. Wachi ya zula. Mbwamalo chila bako na alumba. Na, ya kia alifainga. Okay. Kwe kuda mpati tu. Nijichindi mbongogo wa ngiteli chila. Mungkulo na tugambi. Ntiyaru uza. Obusungwe wa nitidiani. Obusungwe kukwata. Bote kukula. Nze, ebisebi singa sila kujajinga misango zila ku social media. Ensongeriemu. Okay. Nti tumanyi amateke ngiliga kolamu. Tumanyi koti za Uganda jezili. Okay. Police stations tuzimanyi. Na hiyo okugenda okunonyereza ebintu byonna ebya Geosteady ne mushala ono. Nga tewali police webiri. Tewali court webiri. Nga nemba za deba betebikola ki. Tebiri iyo. Wabula nga biri kuki. Ku social media. Ako kitambulira mu kwetu salimisa. Kati hizo kusala umusangu ngogo, bintu ya bagala na bizibu. Mtu yuza no kwesa nga wabadochi mtu chitono nyo. Lecha watabuti. Nga actually, yuza no kusala nga chikopo chimo bibi. Bibi. Bibi yako zechi. Bibi atise. Karolina agenda ku social media na akolachi. Yasi so, zi bintu ya. Nti, bintu imwe bia ba ntunga ba nunadaba sebo. Ulokuma nti tuba followinga. Ulokuma nti tuba gobeleda. Tubi kongiriza. Wesa nganga waluwe chintu yu ino kumalo getting into. Details. Kumanyine dalache chikolache. Echidio. Sinafuna mkisa kumanyabichibi ya batu wani.
wajisted na mchala ya tu gama yaga it's soka zi aizu nukua ya kubisi za kebu ya mina nyiga soka tibi ya mitu imu mbige na mpola kwa it's soka is we unya jisted uweba baadi ba ukanyemu okay. Checha mtu tewani ewa prima uweba prima kari wabanga yali yete kudemu jisted ya mula chichecha wade chichecha mula giliza jakola chi jasula so ti wabaya ya mrondo wahatia anti ukuba msango kwa mateka uwechi tegeida wabanga ya mrondo anga mtu jazeyo mbuchamu ukuba msango kwa achi kwa mateka netu wali mateka ywa kozechi uwe applying ya so ti ebito imuze sivigenda nyo atena draka stabi wamu bibilibia doni zida ni bigevi basi baba tukola chi batu zanyira kos manya ebibia bagala ni watu zanyira ko chinu ni watu zanyira ko kanino watu zanyira ko kanu Sunga tutuwe sanga gabi basigala mtu atia. Ni baba ya ukana. Sili basigala baza nyubu za nyubu wawe. Abagala na basigala bagala. Atika nitebili mba sebo kwa kwa ntibotu wa followinga. Nina haba tuwa wala wa yuansenu. Nuba bila miza nyubu ejitu. Unasimaya msajja ya tuwa mwana wange. Kanjagala mwana wangu. Voshi tegele. Mizo kusanga wana beba kwa zechi. Beba watamudemu. Kati embele zaba ntuwa wuziwa nzibu zibu. Atika chizibu nyoku zipredikta na kumanyishitufe chako zechi. Chaba deo. So tibinu tuogila kubi ogele. Nenge shitufu Geosteady ni mchala wei bakulachi. Biba chimanyi. Atele bintu ya wezo kwesa wanga katemba liya ufatumia mtu kwa wili. Social media support. Abantu. Baga mba. Basa wei bata wakitu jemu kwa jaitoni. Abantu wei na. Kucha wena. Abantu. Babu gamba waitoni no kusasuru sasure. They have a point. Ema the UGH kugamba. Ofumba mafi kwa singa wunji wevuli. Ni obu singa wakua onda. Afrika wacha breakups. Omfrika atio gamba netu wakani. Abachala bazite nyuwa kukuza mba nchwa wana option. Bananda babatia. Uwashi teke. Naso ni movie zote luku zanya. Msaji asolo kuenda na aenda. Mkazi nga agumi. Kwa filmu yunga kida shikata na jani yetu onda. Na wanizeni mkazi na amso nyuwa. Uwashi teke ila. Uwaza tila wole spiteo jibajia kubachala. Amba nchwa tambia mbela buwejo. Uwashi teke. Yafu mwazo ni teburi yu wa sana uda. Niyeba awachala mbatia break up. Na tuteru wabana. Na mbela mbela buwejo. Mbela zunga chiba mbela mkazi. Tasa wakubona abona nga abudu mbusa. Mwa wakani nwa gane mari. Mwishitege ila. Usi nefamili java mwuzito. Katibi ebe. So. Mwono mchala wa Jeff Bezos. Babu za source of income. But take out divorce. Mwishitege. Aonatia. Yekea leo kanyego. Yekea jwa ugaga mkudivorce inga. Source of income. Ugaga mzi. Wadawa imi babako na komedi wa vinavishiti so banga chadala. Ngawele utakanya mbufumbo wa abwe. Nige imu Afrika. Wata nyo break up so kubei lao. Yafumbo mwunji uwebini nga siku wadala. Mchitegele. Msaji usa kwenye utamitamita chisajia. Numu kazi nga kwenye utamita chikazi. Ngari yao. So, it time for me nyobe lituka. Okay. Unafu na independent opinion nebe nga isa nyobu na mungu. More special na bachara. Ni inga abamu. Vano kuwa nako for their lights. Waisi wamu nyamazo. Okay. Aba hindi bano, embeira kati. Jio steda batu kwenye ikitipa chwa mla vila mungu. Omanyi wabeira mungu community. Awana watu nunga mechiga moruso gano kwa kubiofuzi. Waka ima pako kubiofuzi. Because chino kumanyi demu. Onjagela. Joseph ndo manyi ngo mtu ali hambo. Yes. Niba mu yango stories ngazi nuzi. Of course, kuvira ne ku dobozirie. Ora mtu mukaka. Himba, yanga mtu wachi wa wansi wa wansi mu China ye gamba down to earth. Na ye ate mna enjogera obwe mpisa zo mtu bane doboza. Ale kiba kirala. Nti bi solo kwa ukana. Okay. Abantu bate okuba ne mpisa mina yanga bogera bulungi. Sigame nti Joseph de wali. Ne ko gato jajingira mtu ku luimba lwa imbo wali. Nembera zali. Nembera ze isamu mbantu. Kubanga bantu walu na abamunga mutufu wabera bantu wabera muntu nyo. Okay. Na yenga singa ya ukana kuna ingira mkazigo ke. Obana agende uwe. Atabe wakawa fukira chizibu. Wachi tegele. So abantu babi ongeira mumbela buwesi. Na yezi jesimu kubiliza abantu. Okay. Antuleme kujajinga nyo bantu. Baze ku social media tu wabila misango. Tiye misango ya social media. Sometimes tu jesu nyo kuwe. Tujijaye bulabi. Kuwanga abamu. Abama ino kujipostinga. Nga inacha anonya. Anonya. Kata hizo kubangu mchalo ono. Baino kutakanya nani? Geosteady. Na ya gala ite mwecha akolechi. Asora vinge. Atatane. Geosteady. Ako gamusagi wenziro. Uba gabaina chivagalo kutuka. So, ebintu imu. Social media zengena njivako nila kumisangu javagala. Juzu wano kamili baba isma dani ya mchaa yevune na abiega. Na aga ya ufuzi. Uchitengira. Kati, embera kwa isu chovola. Ina nadine mwari na mkambi mtu vino. Sometimes to be yesu nyo. Tulabenga bila. Bia abantu. Bia abantu. Bia abantu. Okay. Tufende batu mali robote. Tupo gena ko. Nga baina chiba isao. Kumbu kwa isao bia abantu. So nti nabine mtu webiti. Sichabi wa nyobote. Kari. Agawe bichana abude. Tabi wa makuru. Wele buruchu.